So this is a bridge. Ndio daraja yenyewe inaitwa Lufunji. Ndio Lufunji. Hebu onyeshe maji huko hivyo venye ni kubwa hii. So leo nataka nimekuja kutembea mahali huko kunaitwa sijui kunaitwa aje, lakini kunaitwa Mahuhuni huku hivi. Sasa hapa kuna River Nzoia na kuna kadaraja hapa. Bwana, hii daraja ni kama tourist attraction kwa watu wengine kama sisi sasa. Bwana, hii daraja inakaa vizuri, inakaa fani nini. Ukiwa muga kama watu wengine huwezi pita hapa. Sasa nataka tupande huko juu niwaonyeshe. Hey. Wait, Wangalia penye unakanyaga. Haya. So this is a bridge. Ndio daraja yenyewe inaitwa Lufunji. Ndio Lufunji. Hebu onyeshe maji huko hivyo venye ni kubwa hii. Now, this is River Nzoia. Naka ndo ka bridge bwa. Yo, ni mbaya. Ni mbaya bwana. Sasa niwavutie muone. Hapo ndo katikati sasa. Yeah. Beautiful bridge. Teknolojia. Sasa unataka. Nataka nikije